Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enamu wapenzi watazamaji ndugu zangu katika imani wa Islam. Kwa mara nyingine tena ni sauti ya ndugu yako katika imani ni Tashibu mwana wa Sulaidi. Ukipiga namba hizo basi moja kwa moja naweza kuzungumza na mimi kwa mambo mbalimbali ya dini ya Kiislamu, maswali, maoni kuhusiana na hizi filamu za dini ya Kiislamu ambazo nazotia maneno ya Kiswahili. Bila kusahau filamu nzuri kabisa inadhaminiwa na Miskinge inayopatikana pale mtaa wa Agrey na Likoma, yuko mkabara kabisa na kanisa la KKT. Kwa hiyo fika pale kwa ajili ya kuweza kujipatia season mbalimbali, season za Kikorea, za Kichina, za Kijapani, za Kihindi na za dini ya Kiislamu kama hizi ambazo ndugu yako katika iman Shaibu Sulaidi amezitia maneno ya Kiswahili. Basi moja kwa moja Amiskingi ataweza kupatia season mbalimbali ambazo ziko katika high quality. Naam, mpenzi mtazamaji ndugu yangu katika imani Muislamu, kumbuka tulikuwa tumeishia pale ambapo ilikuwa tayari Nabii Yusuf alayhi salam mkushanunuliwa kutoka katika mikono ya kaka zake akina Laubin, akina Yuda, akina Simeoni, na moja kwa moja sasa akawa anapelekwa katika nchi ya Misri kwa ajili ya kuuzwa. Sasa kumbuka tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 16 wakati ambapo Farih ghafla aliweza kumuona kwamba Yusuf alikuwa amepotea. Kumbe alikuwa amekwenda katika kaburi la mama yake, kwa sababu alikuwa amepita katika njia hiyo ambayo ilikuwa karibu kabisa na kaburi la mama yake. Basi alikasirika sana Farih, anamwambia wewe unataka kuniponza mimi mwenzangu aje nilaumu kwa kupotea kwako. Lakini alipotaka kumpiga kibao sasa, anashangaa mkono umekaza, yani umeparalyze kabisa. Anasema hapana, hapana, mkono wangu, mkono wangu. Nabi Yusuf alayhi salamu akajua tayari kashapata kiboko kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabike ya rajul. Basi akawa anasema mkono wangu, mkono wangu. Saidi Malik akamuliza una nini wewe Farih? Anasema ukweli mkono wangu unaniuma sana, unaniuma sana huu mkono. Ima anaha lasatu thabit. Ambia tuambie sasa, kwani imekuaje mpaka mkono huu unasema unauma? Sababu nini hasa? Bainama kuntu asiru khalfa alqafila. Basi anasema kwa kweli bwana, ni jambo la ajabu sana. Yaani mkono huu unaniuma kwa kweli. Ufuta taratibu unaniuma. Huyu yaktabiu khalfa dhalika alhar. Anasema huyu alikuwa amepotea Yusuf bwana, alitoka kwa yule punda. Kwa hiyo nikawa nimemtafuta nikamkuta yuko katika hilo kaburi hapo. Kwa hiyo nikampiga kibao. Sasa nilipotaka kumpiga tena mara ya pili ndio nikaona mkono wangu unaniuma. Saidi Malik akamuliza na maana wewe ulikuwa atakumpiga yule mtoto? Anasema kwa nini unakuwa unashindwa kuwa hata na huruma mtoto mdogo kama ule unampiga bila sababu? Ya Saluk, nahnu ishtarainahu. Hebu angalia umri wako wewe, afu muangalie na ule mtoto, ni sawa kabisa na mtoto wako kumzaa yule. Kwa nini unampiga? Limadha haram? Kwa nini? Ana lam ahram. Basi Nabii Yusuf hadha qabru ummi. Anasema kwa kweli kaburi ile mnaloiona ni kaburi la mama yangu Rahil. Kwa hiyo mlipokuwa mmepita hapa karibu na kaburi la mama yangu, nikaona nije hapa nimtakie salamu mama yangu Rahil. Ghura al-abid dawaris fadlan. Basi Saidi Malik akasema, "Oh, kumbe hili ni kaburi la mama yako." Walidati ab. Ah, kumbe mama yako alikuwa ameshafariki dunia. Pole sana Yusuf. Man anta ya Yusuf? Lakini Yusuf, tuambie hasa wewe ni nani? Babako ni nani? Tuweze kukujua vizuri. Hal alamatka safatuhu? Amekuumiza sana kwa kweli. Pole sana. Basi Saidi Malik bin Ibrahim bin Zahari akawa kutaka kujua hasa Yusufu jina lake, yeye jina lake ni Yusufu, lakini je, baba yake ni nani? Kwa sababu alipotolewa kisimani baada ya kuulizwa wewe Yusufu mtoto wa nani, akasema mimi Yusufu mtoto wa kisima. Kwa hiyo akaona kabisa hiyo haiwezi kuwa ni ubini wa baba yake, lazima yupo tu baba yake. Kwa hiyo anamuuliza, wewe Yusufu mtoto wa nani, ni nani hasa, hebu tueleze. Lam uaddab yawman ala alhiqd wa adh-dhaghim. Anasema kwa kweli mimi siwezi nikakwambia jina la baba yangu. Asema kwa nini? إن عفوت عنه فسوف أحررك من وثاق يده. بس أنا أمبيا يوسف ولا أسيو نوسيواسي أسيو غو بسيس توكو بامو جانا ويوي نا سيسي ني واتو وزولي تكو يو نايزا كوني تلجي جينا لبابا يكو. لكن يوسف فالكو أنا كان أكوا نمغوم كو لكو لكو تاجا جينا لبابا يك نبي يعقوب عليه السلام. هل أنت من الموحدين؟ أنا مالك بن زعر بن القائب بن إسماعيل. بس يوسف فكاموليزا كوني نويوي نكتكا ميونغوني مواتو موحدين ambaye maana yake kwamba wewe ni Muislamu. Akasema ndiyo, mimi jina langu naitwa Ibrahim, Ibrahim bin Zahar, Zahar ibn Ibrahim. Kwa hiyo mimi nimetokana na ukoo wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo mimi ni Muislamu kama ulivyo wewe. Hali ya ismi abi. Ala
anasema utaki kunichajia jina la baba yako. Laqad wulidtu al-bariha fi al-jubb haythu wajadtumuni. Basi anasema kwa kweli usio na wasiwasi, mimi nitakutajia tu uko mbele ya safari jina la baba yangu. Ana la afqahu shay'an mimma taqul ya Yusuf. Anasema basi wala siwezi nikakulazimisha Yusuf kuniambia jina la baba yako, ingawaje nilikuwa nahitaji kujua hasa kwamba wewe baba yako anaitwa nani. Sema msamehe sana huyu mpuuzi huyu, amekupiga bila sababu ya aina yote. Laqad afawtu anhu. Anasema nashukuru sana Said Malik. Anta mubarak. Anasema kweli umebarikiwa sana. Idil ahda bi qabri ummika wa nugadir. Anaonekana kwa kweli ni kijana mwema sana Yusufu. Haya basi, kama tulivyokuwa tumeona mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, ni kwamba malaika Jibril wakati anamtaka Yusufu aweze kushikilia ile kamba na atolewe moja kwa moja na hao wafanya biashara, alimwambia kwamba wakimuuliza jina la baba yake ni nani, aseme kwamba mimi ni Yusufu mtoto wa kisima. Yaani asitaji jina la baba yake mzazi. Kwa sababu gani? Utakuja kuona mbele katika filamu yetu nzuri ya Nabi Yusuf alayhi salam. Basi Nabi Yusuf alayhi salam ikabidi sasa aweze kutoa salamu zake kwa mara ya mwisho katika kaburi la mama yake Rahil, ambaye kama tulivyokuwa tumeona kwamba alikuwa amekushafariki dunia. Basi tukitoka kule sasa kwa Yusuf pamoja na wale wafanya biashara kina Malik bin Ibrahim bin Tar, tunarudi sasa nyumbani kwao ambako kaka zake tayari wamekwisha muuza Nabii Yusuf alayhi salam, na roho zao sasa zimerizika, wanarudi nyumbani sasa. Ambaye tunakusalimia ye baba yetu. Alaferto mala Yusuf. Anasema kwa kweli sijui mmemfanyia nini mdogo wenu Yusuf. Hal turahu kana taihan? Anasema baba, mpaka sasa hivi bado utuamini kwamba tumekwambia Yusuf ameliwa na mbwa mwitu? Israel baada leo la khairan wala baraka. Basi alichoambia ni kwamba kuanzia leo kutokana na kitendo mlichokuwa mmemfanyia mdogo wenu, hamtopata khairi nyinyi wala baraka kwa Mwenyezi Mungu. Fatakat bi Yusuf amsiha. Anasema niliuamini sana kwa mdogo wenu Yusuf, lakini mmeniangusha. Kaona sasa mzee hapa naona anataka kuharibu hali ya hewa, waacha sisi tuondoke. Wajeuri kulikweli watoto wake. Akamwambia Lawi, laqad ahadtu bi akhika Yusuf. Anasema nilikuamini sana juu ya mdogo wako Yusuf. Lakini nashangaa kwa kweli, sijui mmemfanyia kitu gani mdogo wenu Yusuf mpaka leo hii. Imadha ghafilta. Hayupo tena mbele ya macho yangu. Kajanyuka Lea sasa, mama yake mdogo na Yusuf. Ma alladhi sana'tuhu bi Yusuf. Anasema nyinyi mmemfanyia nini mdogo wenu Yusuf nyinyi? Ali. Sema mmemfanyia nini Yusufu? Ya alaikum. Anasema laana Mwenyezi Mungu itakuwa juu yenu nyinyi. Atalam. Basi kwa kweli alikuwa anahuzunika sana mama yake mdogo Nabii Yusuf alayhi salamu ambaye ni Lea. Anamwambia Lawi, kwa kweli laana Mwenyezi Mungu itakuwa juu yenu nyinyi. Sijui mmemfanyia nini Yusufu nyinyi. Maskini mpaka machozi yanamtiririka, analia kwa uchungu, mtoto wa dada yake ambaye ni Yusufu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Basi tunarudi sasa kwa wafanya biashara ambao walikuwa wameshamnunua Yusuf kama mtumwa kwa ajili ya kwenda kumuuza katika nchi ya Misri. Laula anana dalana tariqana wasat tilka al-asifa lama ji'na ila hadhihi an-nahiyati abadan. Basi anasema ama kwa hakika katika safari yetu tumepata neema kubwa na baraka ya kuweza kumpata kijana huyu mzuri wa Kiebrania. Wa qillatul ma' lama istasqayna. Na ni lazima mjue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, tumepata hii ni kama hadia, kama zawadi ambayo tutakwenda kumuuza katika nchi ya Misri. Rizquka ya'ti ilayk wa la tuf. Na tutapata pesa nyingi sana. Rul ahdath wa tatakamalu al-anasir fima bayna. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba mtoto huyu mumwangalie kwa makini sana, mumchukulie kwamba kama ni mtoto wenu na msimfanyie baya la aina yoyote mpaka tufike naye katika nchi ya Misri. Ani rizqana alladhi siqa ilayna. Basi Said Malik anamalizia anasema kwamba mtoto huyu ni kama riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Haya basi ndio hivyo tena. Kutokana na safari ndefu ambayo wanaoondoka kuelekea katika nchi ya Misri kutoka katika mji wa Kanaan au katika kijiji cha Faddan Aran katika mji wa Babeli hapo katika nchi ya Kanaan, ikabidi baada ya kuwa wamefika usiku mzito, ikabidi kila mmoja sasa ajipumzishe. Lakini sasa Falih yeye bado ana manunguniko, mkono unamuuma kweli kweli. Sasa alikuwa na kamungu chake kanaitwa Ashtara. Anasema yeye Ashtara mkubwa, nisaidie, nisaidie, mkono wangu unauma, wenzako wameuchapa usingizi. Cheza wewe, unampiga mtume wa Mwenyezi Mungu bana. Anasema kwa kweli mimi nitakufa, nitakufa mimi kutokana na maumivu ya mkono huu. Ashtarul kabira. Anasema nisaidie wewe Mungu Ashtara mkubwa. Khalisini min hadha alwajaa ya Ashtar. Basi anasema kwa kweli nisaidie Mungu Ashtara, nitakufa mimi.
Yusuf maskini ya Mungu, japokuwa ni kwamba mtu huyo alikuwa amemuadhibu kweli kweli kwa kumpiga vibao, akamwonea huruma. Hawa mtu anakosa usingizi, analalamika kwa sababu ya mkono unamuuma. Basi ikabidi anyanyuke taratibu sasa, ili aone atamsaidiaje. Sasa wakati Yusuf amenyanyuka, kulikuwa na jamaa yule mmoja miongoni mwa wafanyabiashara, muangalie kwa makini sana huyu mtoto. Sasa akamuona amekwenda moja kwa moja kwa Faria. Yusuf alimuonea huruma sana Farih, maskini analalamika, mkono unamuuma kweli kweli. Mara anamuona huyo taratibu ananyata. Na mtoto anataka kukimbia nini? Anataka kutoroka huyo. Basi Yusuf alayhi salam aliamua sasa kupiga magoti. Nini anataka kukifanya? Huyo anamfuatilia kwa ukaribu sana, anamtazama huyo mtoto anataka kufanya nini. Sasa cha ajabu anamuona kapiga magoti alafu anaangalia juu. Kaona ala, huwa atakuwa anatizama nyota na mwezi nini? Kaona basi mimi ngoja nilale zangu. Sasa nalala huko anafumbua macho, anajaribu kuwa na ule usingizi wa mangamngamu, anamwangalia huyu bwana mdogo asije akaondoka. Sasa wakati amelala huyu bwana, kuna ndoto ambayo ilikuwa inamjia kwa wakati huo. Maona Kwa hiyo anaota kwamba kuna ngamia mzuri kabisa, alafu juu yake yupo huyo kijana ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam anatembea. Na wakati huo ilikuwa ni wakati wa jua kali kweli. Juu ya kichwa cha Nabii Yusuf alayhi salam kuna kiwingu ambacho kinamlinda asije akachomwa na jua, na kila anapopita inatokea mimea, yani inaota ni kama inamsafirisha au inamsindikiza kule anapokwenda. Mara akawa amezinduka kutoka usingizini sasa. Ashangaa, huyu mtoto namna gani huyu? Bado Farih analalamika kweli kweli, anasema mimi nitakufa jamani kwa mkono huu. Mkono unaniuma kweli kweli. Basi kumbe wakati huo Nabii Yusuf alayhi salam tulipokuwa tumemwona amepiga magoti anaangalia juu, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na taratibu akawa anaushika mkono wa Farih akimwombea Mwenyezi Mungu amsaidie huo mkono upone. Basi Nabii Yusuf baada ya kumwombea kijana Farih, baada ya sekunde kadhaa anaona ala, ona kama mkono wangu uko sawa sawa. Jamaa sasa ndio ikabidi ashangae zaidi, akaona ala, huyu mtoto ana namna gani? Anaambia, na maana wewe ndio umeniponya, umefanya nini wewe Yusufu katika mkono wangu? Yusufu anasema, mimi sijakufanyia chochote bwana, wewe ni Mwenyezi Mungu amekusaidia mpaka mkono wako umepona. Kwa hiyo natakiwa kumshukuru yeye, na wala usizani kwamba mimi kuna chochote nimekifanya juu ya mkono wako. Huyu kabidi sasa msogelee karibu Nabii Yusuf. Kumbuka punde tu ametoka kumuota, amemuona katika ndoto Nabii Yusuf yuko juu ya punda, yuko juu ya ngamia, na juu kulikuwa na kiwingu kinamlinda kutokana na jua. Sasa kabidi amuulize, kule mbinguni ulikuwa unatizama nini hasa? Anasema, mimi nilikuwa namwabudu namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala mimi nilikuwa siombi nyota wala mwezi. Anasema, sikiliza, Mwenyezi Mungu ameumba hivyo vitu vyote, nyota, jua na mwezi, na hata sisi wanadamu ametuumba yeye mwenyewe. Ndio huyo ambaye alikuwa anamuomba. Sasa hawa nao waelezea habari ya Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao hawaielewi kwa sababu wana miungu yao mingi tu ya masanamu, kama unavyomuona Farih ana kamungu kake yako kadogodogo Ashtara. Anasema, mimi nimekuomba muda mrefu lakini hujanisaidia lolote wewe Mungu. Kwenda zako bwana Yusuf, bwana ndo rafiki bwana. Anashukuruka lilghaya. Anasema, kwa kweli nakushukuru sana Yusuf. Nakushukuru sana, wewe ndo rafiki. Basi alimshukuru sana Nabii Yusuf alayhi salam. Anasema, umenisaidia sana kwa kweli, mpaka mkono wangu umepona Yusuf. Huyu Mungu wa Ashtara hajanisaidia lolote. Kuanzia leo mimi sitaki kumfata wala sitaki kumwabudu tena, nitamwabudu Mungu wako wewe Yusufu. Anasema, kwa kweli nisamehe sana wewe Yusuf kwa yote nilokufanyia. Anasema, usio na shaka wala usio na wasiwasi, mimi nishakusamehe muda mrefu tu. Ana min abnai hathi nawahi wa arifu kulla masalikiha. Basi wanasema, kweli itakuwa Mungu wa huyu bwana mdogo ni Mungu wa ajabu sana. Yaani kupitia huyu mtoto amemuomba huyo Mungu wake mpaka mkono wako wewe Farihi umepona. Huu ni Mungu wa namna gani hasa? Yahdi man yashao min ibadihi. Naam, anawaambia hakika Mwenyezi Mungu wetu ni Mungu mmoja. Ni Mungu ambaye huwapenda waja wake na ni mpole sana hasa kwa wale waja wema. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu humuongoza katika njia yake iliyonyoka yule amtakaye. Yaani wewe ukitaka
kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukampenda Mwenyezi Mungu, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu anakuongoza. Lakini kama hautohitaji kufanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukulazimisha. Kwa ndio maneno ambayo Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa akiwaeleza hawa wasafiri. Basi siku nyingine tena ilikuwa ni asubuhi tulivu. Ma awthaq al-alaqa allati baynahu. Huyu bwana kwa kweli ameona mambo ya ajabu sana jana usiku kwa Yusuf. Anaambia Malik, mtoto wa namna gani? Na almar'u waliyan hatta yashfi yada qitmir min 'alatiha. Anaambia sasa wewe unashangaa nini bwana? Wewe Yusuf ni Muislamu. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kupokea dua yake na amsaidie huyo Farihi kupona mkono wake. Sasa lakini kwa kweli namuona ni mtoto ajabu sana huyu Yusuf huyu. Mtatajhalu Allah al-ahad. Anasema yeye anamtegemea tu Mwenyezi Mungu mmoja, wala usimshangae sana na kumstaajabu kumuona kwamba yeye labda atakuwa ni kiumbe wa ajabu. Hapana, yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi na hata sisi wanadamu wake. Basi ikabidi amfuate sasa Nabii Yusuf tena. La talama kanat hadhi albuq'atu khadra. Anasema ukweli bwana mdogo. Na kunda fal matar. Hebu nieleze habari ya huyu Mwenyezi Mungu wako, maana anaonekana kama inawezekana ni Mungu wa kweli huyu. Kura mjawira. Maana kwa kweli jana ameonyesha maajabu makubwa. Kalam tumta bisamaa. Farihi mkono wake namna ulivyokuwa unamuuma ule na kamuomba Mungu wake lakini hajamsaidia. Hebu nieleze habari ya Mungu wako. Inna Allah Rahmanun Rahim Latifun bi'ibadihi. Akamwambia sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hakika Mungu wetu sisi ni Ar-Rahmanur Rahim. Mwingi wa rehema mwenye kurehemu na ni mpole sana kwa waja zake hasa wale wema. Basi kumbuka katika msafara wa hawa wafanyabiashara ambao wanaongozwa na huyo Saidi Malik bin Ibrahim bin Ta'ar, kulikuwa na huyu mzee ambaye alikuwa na maradhi kulikweli ya muda mrefu. Hali yake imekuwa ni taabani sana. Innahu laysa ala ma yuram. Anasema usizani kama anaweza kupona, maana kama ni dawa ameshapewa dawa nyingi sana lakini bado hali yake iko pale pale. Sizani kama anaweza kupona. Arahu yalfidhu anfasahu al-akhira. La amala bi baqa'ihi hayyan. Anasema basi sikilizeni kwambieni kitu kimoja. Hatuna budi kwa sababu ni mwenzetu. Itabidi tuende naye tu hivyo hivyo mpaka katika nchi ya Misri tumkokote. Huenda kule akapata daktari ambaye ni professional doctor ambaye ana ujuzi zaidi kuliko madaktari wa Syria kule tulipotoka. Wanaweza wakampatia dawa. Nabii Yusuf anajisemea katika moyo wake kwamba lakini yupo Mwenyezi Mungu mmoja ambaye anaweza kumsaidia huyu mzee akapona, kwani yeye kwake hakuna zito. Kama ameshindwa basi Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa. Sasa nini alichokifanya Nabii Yusuf alayhi salam? Haya, safari inaendelea moja kwa moja. Kumbuka wanaelekea katika nchi ya Misri, lengo na makusudio kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, na miongoni mwa bidhaa alizokuwa nazo leo hii ni huyo Yusuf anakwenda kumuuza kama mtumwa. Kwa hiyo Yusuf alichokifanya kwa huyo mzee ni kubaki naye huko, anamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, hakuna kitu ambacho anachokishindwa. Kwa hiyo atamsaidia tu mzee atapona. Ana saufa adhallu ulazimu saufa tataafa. Basi anamwambia usiwe na wasiwasi mzee wangu, hakika Mwenyezi Mungu wetu yeye ndiyo shafiu, yeye ndiyo mponyaji wa kila maradhi. Mimi nitakuombea dua na utapona, usikate tamaa. Basi ni kweli kabisa Nabii Yusuf alayhi salam akawa taratibu yuko pamoja na huyu mzee ambao wanamkokota hapo kwenye machela. Basi yeye anaendelea kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na imani kwamba atapona. Lima tulazimu hadha almarid? Asema vipi, mbona wabakia na huyu mgonjwa? Asema bwana anamwombea. Anasema jamani, msio na wasiwasi wala mimi sitatoroka, najaribu tu kumwombea huyu mzee na msikate tamaa, atapona. Kwa hiyo anaambia msio na shaka, mimi nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu na atapona. Basi moja kwa moja sasa Malik akasema mwangalie vizuri sana huyu asije akatoroka. Haya, basi Nabii Yusuf alayhi salam taratibu taratibu kabisa anaendelea kumwombea huyu mzee
akiamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kinachoshindikana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia moja kwa moja huyu mzee, atapona maradhi yake ambayo ni ya muda mrefu kwa kweli na alikuwa amekata tamaa. Safari bado inaendelea, ni katika nchi ya Misri, katika jiji la Cairo ambayo zamani ilikuwa inaitwa mji huo Twiba, lakini leo linatambulika kama jiji la Cairo nchini Misri. Basi sasa huyu bado anaendelea kufuatilia sana nyendo za huyu kijana Yusuf, ambaye tukia kumuona ni kijana wa ajabu sana, ana miujiza mingi sana. Sasa anapotazama nyuma, yule mgonjwa hawamuoni na Farihi hawamuoni. Kwani imekuwaje, atakuwa ametoroka au vipi? Mara anamuona mzee huyo hapo ambaye alikuwa yuko kwenye machela anaburuzwa na huyo punda hapo, sasa hivi anatembea kwa miguu yake. Laqad ta'afa ar-rajul al-'ajuz. Farihi anasema mwezi kuamini jamani. Huyu kijana kamsaidia, hichi kizee kimepona bwana. Basi huyo ndo anazidi kumshangaa sana Yusuf. Anamuuliza wewe mzee ni kweli? Ala ma yura. Anasema ni kweli kabisa, mjukuu wangu Yusuf kanisaidia, mimi nimepona. Ana? Anambia wewe ndo umefanya haya? Anasema mimi. Anambia yeye umemponya tena kwa mara nyingine, sasa mtu mwingine huyu. Washafi. Anasema hapana. Al-ghayra ad-duha. Mimi bwana sio mponyaji. Nimemwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amemsaidia, amepona. Ili taraf al-marid shufiya wa ta'afa. Basi anamuita Saidi Malik, anamwambia Saidi Malik, njoo jionee mwenyewe bwana. Aka bwana mdogo kamemponya huyu mzee ambaye tulikuwa tumemkatia tamaa. Madha balaghta fi al-israr ala an tabqa mulaziman lah. Anasema kwa kweli huyu mtoto anaonekana kwa kweli ni wa muhimu sana huyu, sio wa kumuuza huyu. Ala usuli ar-rukban bi khairin wa afiya ila maqasidih. Anasema wala msio na wasiwasi. Mimi nimemwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana amemjalia huyu amekuwa na khairi na afya nzuri kabisa. Amepona. Kwa hiyo mimi sijafanya chochote katika hilo. Huo ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabili Saidi Malik aje kushuhudia mwenyewe. Yusuf talaba ilayhi. Basi anasema kwa kweli Yusuf ndo amenisaidia jamani mpaka nimepona. Li amshi. Kwa kweli huyu mtoto fa'altu kama amara. Atatufaa sana huyu katika msafara wetu na maisha yetu kiujumla. Sidhani kama kuna haja ya kumuuza tena. Huyu ni hazina jamani. Anamwambia Saidi Malik, jionee mwenyewe kweli. Ni muujiza huu sasa wa pili kijana huyu anaufanya. Maana alimponya Farihi ule mkono wake, na sasa hivi amemsaidia huyu mzee ambaye tulikuwa tumekata tamaa muda mrefu ya kwamba atapona, na leo hii anatembea mwenyewe kwa miguu yake. Anasema kwa kweli jamani, huyu mtoto ni mzuri sana, afai tena kuuzwa. Naam, mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, katika sehemu ya 17 tunaishia hapo. Lakini usikose katika sehemu ya 14 ili tuweze kuona baada ya Nabii Yusuf alayhi salam kufika katika nchi ya Misri mambo yalikuwaje. Wakati wote ulikuwa unasikiliza sauti ya ndugu yako katika imani, niite Shaibu mwana wa Swale Idi. Kutoka Tabata Kisukuru. Shazoea tena Kisukuru. Haya, sasa hivi tuko Mbagala Kiburugwa. Pale katika studio za Mwamba Entertainment, tuko karibu kabisa na Kona Ba. Nafikiri wakazi wa Mbagala watakuwa wanakujua. Basi nikwambie tu ni kwamba mpaka hapo tuonane katika sehemu ya 18 katika filamu nzuri kabisa Nabii Yusuf alayhi salam. Allahu kitaba yassara Allahu hisabak, yamana Allahu kitabak yassara Allahu hisabak bi'idadil muttaqin fi'idadil muttaqin ya shahid. يمن الله كتابا يسر الله حسابا يمن الله كتابا يسر الله حسابا بعداد المتقين بعداد المتقين زاد الله رصاصا. Washerehekea katiba chafu, katiba mbovu, katiba ya walevi. Mnayo katiba itoka mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini watu wasipiganie katiba hii? Na mfano Allah ametuonyesha.